Ya taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba mama na mwanawe mchanga wanasemekana kufariki kwenye bonde la Suguta katika kaunti ya Samburu kutokana na ukame na bala njaa linaloshuhudiwa kaskazini mwa nchi. Aidha, operesheni ya usalama inayoendelea katika kaunti 4 katika ukanda huo pia inadaiwa kuchangia ukosefu wa chakula kutokana na changamoto za kusafirisha misaada iliyokwama katika magala ya bodi ya nafaka nchini mjini Maralal. Hebu tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi. Upepo mkali unavuma, vumbi na makali ya miale ya jua ndio taswira ya kukumbana nayo kwa wakazi wa vijiji vya Nakupurat, karibu Alan na Parkati, bondeni Suguta, kaunti ya Samburu. Katika kijiji hiki, kina mama na wanao wanajikinga makali ya jua, na kwa wale njaa imewalemea hawana budi kula matunda ya mitende ya nchikavu. Ukiingia mekoni ni matupu, hakuna cha kuwapakulia watoto waliona njaa. Wakazi wanasema tangu operesheni ya kukabiliana na wahuni ianze, hakuna magari yanayofika huko, na kufikia sasa watu wawili wamefariki kutokana na bala njaa. Hapa ndio tulikuwa anaishi wakati mama alitoka hapa akaenda mpaka huko Suguta, akakufia hapo chida ya maji na chida ya chakula. Alaki tukatuma watu akaenda mpaka hapo akapata pale alikuwa, na hiyo shida ilitokea na mambo na security ya wajirani wetu wa Samburu, alishambulia na waturukana akawa mtoto yawa, shida ikakuwa kwa barabara imefungwa, chakula hapiti. Ukiona sasa hii watoto wale wako hapa wote ni wakwende pamoja na mama yao. Kutokana na ukame unaoshuhudiwa, wakazi wanalazimika kutembea masafa marefu kutafuta chakula na maji. Maji iko mbali sana. Kutoka hapa saa 12 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, kutoka kwa ile milima nyingine kubwa hivi na hiyo nyingine katikati huko, ile nyingine nyeusi, safari mrefu sana. Mpaka kiuni anatuumiza kabisa. Ni Parkati peke yake ndio kuna nini, ndio maji iko, na pia hii sehemu inaitwa Kaimoti ambayo iko mbali sana na yeri ya Parkati. Sana sana watu ambao wanaathirika hapa sana kwa hii familia yetu ni wazee wa kongwe, na pia watoto ambao wanategemea nile kunyonyeshwa na mama. Chakula cha msaada kilichotolewa na serikali kingali magalani huko Maralal, huku mamia wakiendelea kukabiliana na makali ya ukame kwa upande mmoja, na operesheni ya usalama katika kaunti za Baringo, Samburu, Laikipia na Turkana kwa upande wa pili. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.